nipongeze ubora na quality ya wachezaji wa Young Africans. Unajua, nimekuwa nikishuhudia baadhi ya maneno ya wachambuzi ama wadau wa soka wakizungumza kwamba kwa siku hizi kadhaa kwenye mechi kadhaa ambazo zimepita ni kama Yanga hayupo kwenye ule ubora wake ama hayupo kwenye ile tempo ambayo alikuwa nayo kwenye michuano ya kimataifa. Lakini lazima tutofautishe, ile ilikuwa ni michuano ya kimataifa na hii ni ligi kuu Tanzania bara. Maandalizi ambayo Young Africans atayafanya dhidi ya KMC, dhidi ya JKT Tanzania, dhidi ya Prison, dhidi ya timu yoyote ya daraja la kati si sawa kulinganisha na maandalizi ambayo atayafanya dhidi ya Simba, dhidi ya National Ahal, dhidi ya JS Kabylie. Kwa nini? Kwa sababu anajua endapo atakuwa na maandalizi ambayo hajakidhi vigezo, kwa maana ya maandalizi ya nje ya uwanja lakini pia ndani ya uwanja, inawezekana akajikuta anaokota kile ambacho hakikutarajia. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kauli za watu nikaa nazichukulia kama ni sehemu ya watu kutaka kujenga ama kutengeneza mijadala kwenye mitandao ya kijamii au kutengeneza engagement kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa namna ambavyo naijua Young Africans, utaiona ni timu ya kawaida pale ambapo hujakutana nayo. Yaani kama hujakutana nayo, Yanga ni timu ya kawaida. Lakini endapo umekutana nayo ndani ya dakika 90 zikatamatika, matokeo yakao upande wako, basi hapo tunasema kwamba Yanga kiwango chake kimeshuka. Lakini kwa maana ya ubora mchezaji mmoja mmoja, nadhani ukija kwenye timu 16 za ligi kuu Tanzania bara, Young Africans huwezi ukaikosa. Napenda mwendelezo wa Depu ambao amekuwa nao kwenye kila mchezo, uhakika wa kufunga bao moja upo. Mchezo uliopita amefunga bao 2, this time tena kwa mchezo wa leo amefanya vizuri. Kwa kwangu mimi nadhani Yanga wana kikosi bora ambacho wanaweza kumfunga mpinzani yoyote idadi ya mabao ambao wao wanahitaji. Moja kati ya timu ambayo ina ubora mkubwa sana kwenye eneo la kujilinda ni pamoja na JKT Tanzania, kwa maana ya vilabu 16. Ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikitoa vipaji vikubwa sana. Moja kati ya timu ambayo ina uwezo mzuri wa kujilinda lakini pia kuweza kushambulia. Kwa hiyo niliamini kwenye mchezo wa leo JKT watakuwa kwenye wakati bora sana, kwa maana ya kuwapa Young Africans ugumu wa mchezo, lakini wamekuja wakaingia kwenye mfumo wa Young Africans, mbali na kuwa wao ni bora, lakini wameshindwa kufua dafu mbele ya Young Africans. Nadhani Yanga walikuwa wanahitaji matokeo zaidi kuliko JKT Tanzania. Of course JKT ni moja kati ya timu bora sana, uwezi ukaacha kulizungumza hilo. Lakini tupongeze ubora wa Pedri Gonzalez pamoja na kikosi chake, amejua kucheza na nyakati, lakini pia kujua kutumia uwanja wao wa nyumbani. Matokeo haya yanapeleka pressure kwa Simba. Yanapeleka pressure kwa sababu idadi ya mabao ambayo yamefungwa si mabao machache, na si mabao ambayo ni mara ya kwanza kuyaona Young Africans yakishinda. Hata huyo Simba ambaye unamzungumza ameshashuhudia goli 5 zikiwa zinaingia kwenye goli lake. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Inawezekana ni mabao ambayo yamefungwa mapema sana kabla ya kuelekea kwenye huo mchezo, ili kumkumbusha kwamba endapo utafanya maandalizi dhaifu, endapo utakuwa kwenye huo ubora ambao wa kushindana na Young Africans ukashinda baadhi ya matukio, basi kuzipata hizi goli 5 ni jambo ambalo ni la kawaida. Kwa hiyo hapaswi kuchukulia kwenye hali ya chini ama level ya chini, kuona kwamba Yanga ni kama kiwango chao sio kile. Ni kosa ambao watakuwa wanalifanya alafu baadaye watakuja kulijutia. Kwangu mimi naamini bado Yanga ina kikosi cha kumfunga Simba goli 2 na kuendelea. Bado Yanga inaweza ikawa ni timu ya kwanza mbele ya Simba, lakini tutahitaji zaidi maandalizi ya timu zote mbili, kwa sababu hiki pekee alichokifanya Young Africans pia hakitoshi kuthibitisha kwamba anakwenda kushinda goli 5 za mwisho siku ya dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo tumpe muda Pedri Gonzalez pamoja na kikosi chake na kuona namna gani ambavyo atakuja na game ya kitofauti, kwa sababu mara ya mwisho Simba amekuwa na nyakati mbaya sana kwa kulinganisha na Young Africans ambaye ametoka kushinda mchezo wake. Kwa hiyo hata bila haya matokeo ambayo Young Africans ameyapata kwenye mchezo wa leo, Simba anaingia kwenda kuzisaka alama 3 bila kujali idadi ya mabao ambayo atayapata, bila kujali ugumu wa mchezo ambao atapewa na mpinzani wake. Lakini jukumu lake la kwanza ni namna gani ambavyo atazipata alama 3. Endapo atapoteza kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, atakuwa kwenye pressure, lakini sio tu kuwa kwenye pressure, atapunguza tena gap lile ambalo Young Africans yuko nalo dhidi ya mpinzani wake. Kwa hiyo lazima akashinde kwenye mchezo wa leo ili kuhakikisha anajenga confidence kwa wachezaji, lakini pia kuendelea kujiweka kwenye eneo salama za kugombea ubingwa wa NBC Premier League. Simba baada ya mchezo wa leo wanaelekea katika dabi ile ya Kariakoo, naenda kukutana na Young Africans visiwani Zanzibar. Mnyama Simba, mshambuliaji wake kiongozi naweza kusema Jonathan Soa amemrejesha Dar es Salaam kutokana na kile ambacho kinasemekana ni utovu wa nidhamu. Hii kwa Simba ina athari ya namna gani hasa?
kuelekea katika mchezo mkubwa kama huu? Ina athari sio tu kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini kwa maana hiki kinachoendelea kati ya Simba na Soa kinaonyesha taswira mbaya kwenye kikosi cha Simba, ni taswira mbaya kwenye taasisi na klabu kubwa kama Simba. Si timu ambayo inapaswa kuwa na matokeo ya utovu wa nidhamu kwa wachezaji ambao yeye anawamiliki. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ambayo ina sheria na kanuni ambazo zinaiendesha taasisi. Kwa hiyo ikitokea mchezaji ama kiongozi anakiuka, manake anakuwa anaharibu taswira nzima ya taasisi yake. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani si jambo ambalo ninakuchekea, kama jambo ambalo liko serious, kwa sababu hakuna kiongozi wa Simba ambaye amethibitisha hilo, lakini endapo ni jambo ambalo liko serious, basi lazima Simba waweze kulimaliza ili kwa haraka, kwa sababu mijadala ambayo iko mitandaoni kwa hivi sasa, wengine wapo kwa ajili ya kutaka kuwathibitishia kwamba tuliwaambia wakati Soa anakuja, tuliwaambia kwamba ni mtovu wa nidhamu, lakini hamkutaka kutuelewa. Mbali na hapo, Soa mchezo wa kwanza wa dabi aliukosa kutokana na adhabu ambayo alikuwa anaitumikia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana, mchezaji ambaye analijua sana goli, lakini changamoto pekee ambayo Soa anako nayo ama vitu ambavyo vinaweza vikaondoa ile taswira kile ulichonacho ni nidhamu. Mchezaji unaweza ukawa na kipaji kizuri, mtu yote unaweza ukawa uko bora kwenye engo fulani, lakini kama una nidhamu, basi kuna asilimia za kupoteza kile ambacho uko nacho. Tuliona kwa baadhi ya wachezaji, kina Bernard Morrison alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wana kipaji kikubwa sana, lakini utovu wa nidhamu ulimfanya ashindwe kung'ala kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani si swala ambalo linaleta taswira njema kwa kikosi kama cha Simba, kwa sababu kuna mengi ambayo hivi vilabu vya madaraja ya kati vinajifunza kutoka Simba. Kwa hiyo kama kuna kuwa na hizi kashfa baina ya mchezaji na uongozi, manake ni jambo ambalo wanapaswa kulimaliza kwa haraka, kwa sababu halina taswira nzuri sana kwenye kikosi cha Simba.